Eso. Kwa hivyo mwanafunzi, hizo ni baadhi za insha zile ambazo tutaenda kuzizungumzia. Hata hivyo kuna insha nyingine mbalimbali. Mbali. Kuna insha za mawazo na kadhalika. Lakini katika hiki kipindi tutaenda kuangalia insha zilizoorodheshwa hapo. Hizo aina tano za insha. Kisha kabisa tuangalie sifa zinazohitajika katika uandikaji wa insha ambazo tunaziona katika huo ubao. Tunapoangalia aina ya kwanza ya insha, insha ya picha, ama insha za picha, kumradhi, tuangalie insha za picha. Kulingana na vile nimetangulia kuandika pale, insha za picha. Katika insha za picha ni insha ambapo mwanafunzi anaonyeshwa picha kadhaa. Katika kile kitabu ama katika ile karatasi ya maswali, mwanafunzi ataonyeshwa orodha ya picha. Orodha ya picha kadhaa. Na katika hizi picha, kila picha itakuwa inaonyesha kitendo chake. Kila picha itaonyesha taswira yake ambayo wewe ndio itakuongoza kama kielelezo cha kile ambacho unapaswa kukiandika kulingana na nini? Kulingana na picha jinsi inavyojitokeza katika huo muktadha. Picha hizi haswa ziko na sifa kuonyesha matendo, mahali au matukio fulani. Kuonyesha matendo, mahali, mahali matendo yanapofanyika, yanapofanyikia. Fanyikia. Kwa hivyo utaona hapo picha ambayo inaonyesha matendo fulani, halafu na mahali matendo yenyewe yanayojitokeza pale yanapofanyikia. Pia vile vile katika insha za picha mwanafunzi atatakiwa kutunga kisa na kueleza yote yanayotokea kwenye picha alizopewa. Kwa hivyo baada ya kuangalia zile picha na kuzitathmini na kujua kwamba ni kitendo gani kinatendeka na kinatendeka katika mahali gani, hapo mwanafunzi atahitajika kutunga kisa. Au hadithi. Kupambanua. Kile ambacho anakiona katika orodha ya zile picha. Halafu kisha baadaye anapomaliza shughuli ya kutunga kisa chake, yule mwenye kupitia ile insha yake ama kutathmini ile insha yake ama kusahihisha ile insha yake, ataangalia je, hiki kisa mwanafunzi ambacho amekiandika kinaoana vipi na zile picha? Kinawiana vipi na zile picha? Kinaingiana namna gani na zile picha? Iwapo utatunga kisa ambacho kiko nje na matendo yale ambayo yanaelekezwa na zile picha, basi ujue pale utakuwa umedata ama utakuwa umekosa. Lakini kama kisa chako kitalandana vyema, kitaingiana barabara na zile picha ambazo zinaonekana pale, basi bila shaka wewe utakuwa umepiga ndipo.
Kwa hivyo wakati unapoandika insha kuhusiana na picha na unapoitungia kisa lazima uwe makini sana. Tumeelewana nafikiria mwanafunzi hadi hapo. Je, kuna swali lolote?